Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye awamu nyingine ya Juicebox. Hii ni awamu ya tatu au episode 3. Najua unajiuliza maswali mengi sana. Mbona mandhari imeweza kubadilika? Wanasema unapotembea na mnuka marashi, lazima ipo unanukia marashi. Kwa hivyo leo nimetembea na watu wenye fedha. Nimeamua nisiweke nje iweze kupata jua ama mvua. Nimewaleta ndani kwenye sehemu za VIP ili iweze kana uweze kubadilishana mawazo kwa matatu. Mimi nafahamika kama Ali Salim, pia kiita beki sisi kupitika inakuwa bora zaidi. Ninapozungumzia watu wenye pesa, nazungumzia timu ya KCB ambao msimu ulipoanza walikuwa wanafanya mambo yao mazuri na mpaka sasa wanashikilia nafasi ya pili baada ya ligi ya humu nchini kuweza kusimamishwa. Upande wangu wa kulia naye Brian na vile vile upande wangu wa kushoto naye Michael Mutinda. Lakini kwanza niweze kukaribisha, karibu sana. Asante. Mko fit? Niko poa. Kabla tuweze kuendelea nasikia mitisha juisi ya mango yenyewe mtaani pwana nasema ni mango. Karibuni kwanza na juisi kabla tuweze kubadilishana mawazo. Ni jaza ama nusu jamaa? Ah, nusu. Nusu kwa saa. Mambo wa wazungu si. Mutinda ni jaza ama nusu? Jaza. Mutinda bwana wewe ni kiungo. Wewe ni kiungo. Wewe ni kiungo mkabaji ama unacheza na nambari 6 lakini sauti yako nyororo. Wengi wanajua beki anapokuwa pale au kiungo wa 6 anakuwa na kaba sauti yake lazima inakuwa nzito. Sababu kwenye uwanja na kunguruma kila mtu anasikia. Ama ni mombi. Mimi ni mamboi. Mamboi kini labda nikiwa kwa uwanja sauti kwa hiyo. Shukrani sana. Vile vile rudi kwako Brian. Wanakuita Rio lakini wewe bwana ni kiungo. Watu wanajua wengi sana Rio ni mabeki. Kwa nini Rio? Okay, jina Rio nilipatia nikiwa kijana mdogo. By then was a stopper. Na the mo pia nikigraduate kwa level next nikachange position kiko kwa midfield. Jili kwa fresh alikuwa partnership yenu imekuwa fiti sana kwa sababu mechi zote imepiga 15 mkiwa pamoja bila mmoja wenu kuweza kutolewa hakuna mechi iweza kupotea isipokuwa ya AFC Leopards. Sijui kwanza Mutinda unazungumziaje partnership yako wewe na Brian? Partnership yetu kwanza nafikiria iko sawa juu kwanza sisi ni mabeste. So tuko sisi tunajuana najua nikiwa na ball mahali yuko nini so nikirudi kwako Brian unaizungumziaje partnership yako mbali na urafiki? Unadhani kuna kitu kingine ambacho kinachangia nyinyi kuwa na huo ushikamano kwa kuweza kupiga mechi kwa uzuri namna hiyo? Tangu tupande Premier League kwenye Mtina tujoin. Nadhani kuanzia game ya 3 tumekuwa tukicheza pamoja hadi wa leo. So ndio tumefanya hiyo partnership imekuwa most strong. Inasaidia sana katika masuala ya ujeruhi. Utinda vile vile kuna mechi moja iliweza kuonyeshwa kadi ya nyekundu. Na baada hapo mechi hiyo mkapoteza, mechi zinazofuata pia KCB ilianikisha matokeo sio mazuri. Unahisi hii kuonyeshwa kadi nyekundu ilichangia kwa matokeo kwa mabovu na vile vile wewe unahisi vipi baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu? Kitu cha kwanza ilinishtua sana. Ile happen hata friends za mtaa wapi sijapata red card. So hiyo siku ilikuwa it happened. So vile nilipewa nyekundu hata labda ndo ilianza kushow results mwa kila mse alireact nini nini tunajaribu kuongelesha referee shatoka. So vile walinikosa labda walifeel presence yangu. So hiyo impact yangu kutokuwa labda ndo morale ilishuka chini nini. But pia mimi nilifeel labda nilifeel team. Kwa hiyo uliwajibika kwa fly. Ndio KCB. Yeye ndio KCB. Unasema kama mtu anapotaka kuangalia timu ya KCB lazima angalie Mutinda. Kama yeye KCB hapo. Hata dizi asipokuwa tu unaona pia. Huyo ndio KCB. Kongole sana. Piga juice Mutinda. Nikija kwako kwa Rio. Rio nyekundu alionyeshwa Mutinda. Nakumbuka vile umesema partnership inakuwepo. Zile mechi zingine kumkosa Mutinda wewe ilikuathiri vipi? Okay, unajua ilini affect sana junajua akiwa maybe kama nime attack unajua ni kama ni body yellow body wa team kwa ukienda una wasiwasi ile sana ati labda kutakuwa na gap mali hapo mali nimeacha so lazima definitely atanikava. Ndio watu wengine tumezoeana ndio but si vile tumezoea mimi na yeye. Kwa hivyo unasema mbali na mpira pia nyumbani mpo karibu sana. Mtinda pia game yako ya City Stars kama sijakosea, ile goal kuweza kufungwa na Henry Onyango. Wewe ndio ulipea ile assist. Wengi wanajua kwa Mtinda ni mtu wa kukaba bwana Henry mbele kupiga assist na kufunga. Kipi wewe ndio ulipea ile assist? Unaizungumziaje? Anashukuru kwanza ndio ilikuwa ndio assist ya kwanza hata so far nimemake. Sio ilikuwa assist ya kwanza ya msimu. So nili feel fit, yetho kila mse aliniambia ningefunga Rio kiwa moja wa ningefunga tushereke, but mini liyo naendra likuwa an opportunity, more chances yake kufunga. So nikuwa mina kwa ya kuwa sisi kuwa kwa hizo aliazia mfika hapo alazia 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 mfika hapo al
roles tunapewa pia ni diff. Rio anasema ilikuwa. Nimeoga shona akiona post. Hawani guys afungane kama ni. Sasa ndio post ndio tulipostia kwa sababu sasa angefanya. Na vile vile mtinda uliweza kuitwa kwenye kosi cha Rambe Stars. Lakini kabla mpate nafasi kuweza kuzungumza nataka nizungumze na Rio. Bwana mtinda uitwa kwenye kosi cha Rambe Stars. Baada jina lake kuitwa kwenye kosi kama kile. Je, alikupigia simu kwa pete Rio umeona bwana kikosi kimeitwa? Okay, mtinda ni mtu stiongea day sequence pita. So by then akiitwa ili hiyo announcement nimekia kwanza na coach. So nilimcongratulate. Pia mimi nisikia poa juu. Najua ile job sisi tunapiga bila mimi angeitwa kweli pia bila team angeitwa so tulifurahia si wote na yeye mtini ambaye anakuwa baadaye aliweza kupata jeraha ikabidi tumemzunguka kwenye kosi cha Rambe Stars lakini hiyo wakati tunaweza kuambia maneno kama hayo ni jinsi vipi tulifurahia kwa kwanza na leo kwanza hiyo ni dream come true kwa kila mchezaji anacheza kwa mpira yote ya Kenya anatamani kuwa hapo juu. So mimi nilishukuru kwanza kuitwa hapo nilikuwa na raha lakini nilishukuru sana timu. Bila timu singekuwa naona nashukuru KCB sana. Wamefanya nimeonekana sana unaona. Ndio hapo kidogo wasio wameanza kunijua. Wengine wanamzana nilikuwa wapi labda already na. Lakini nimekuwa nilishukuru yani. Napoingia katika nataka kujua unapokuja kwenye Gixbox kuna swali la kizushi lazima niulize. Wewe ni kiungo ambao unaazimia kuna mbele kufunga. Huu ni kiungo ambaye anaazimia kuhakikisha kuwa mfungi magoli. Tuseme kwa wakati mmoja kocha ameamua tutubadilishe masuala kama haya. Wacha wewe Ebrayo Rio rudi nyuma udefend, wacha Mutinda ende mbele. Wewe kama maoni yako, usimwangalie kwa maoni yako, unahisi anaweza kusaidia timu? Kwa maoni yangu si change. Lakini ya una kuzuia tu. Anasema yeye katika kufunga yupo. Ah, yeye anakuzuia tu. Yeye anakuzuia. Kuzuia tu. Hiyo tu. Lakini kama yeye kwa kufunga, au mtarajii kabisa. Kwa hivyo lazima anafunga KCB tashtuka sana. Timu nzima. Alifunga bao moja timu ya Bedwe. Bado ni shtu. Mkani lakini. Mutina nije kwako. Unabadilisha roho bwana. Huyu jamaa aliyetoka pale nafasi yako. Yeye ana advantage. Before ni jeni KCB ya kwa nachezea opposition. So kidogo naeza pambana. Kidogo naeza pambana. Kidogo sio sana. Kidogo. Lakini siku mshinda. Sio kumshinda. Pambana. Naeza pambana. Saa. Vile vile kumbuka visa kuna uviku wa COVID-19. Ligi imesimama. Wewe kama mchezaji haitaathiri vipi KCB? Kwa sababu umekuwa na form nzuri. Mechi 15 umeshikilia nafasi ya pili. Alama 30 kama sijakosea. Hii itakuathiri vipi wewe na itaathiri vipi timu ya KCB? Kwa sasa hili limerudisha nini yetu chini. Kama KCB hiyo ni yetu kuibalia. So maybe tukirudi haitakuwa venye tulikuwa ligi kianza. Na vile vile Mutindo anasema kuwa labda mambo kama haya yanaweza kuathirika lakini wewe unahisi masuala ya COVID-19 itakuathiri wewe kama mchezaji ama na KCB itaathiriwa vipi? Wapo serikali itaamua sawa michezo mwezi ujao urudi. Mtahisi labda ile performance ilikuwa nayo mkianza ligi itakuwa bado pale pale na wewe kama mchezaji ambao ulikuwa unafanya kazi nzuri utakaporudi. Je, utakuwa na utepetevu kiasi ama utakuwa unaendelea mahali uliachia? Mimi na vijiji ni kama tulistop tu. So na bidii tukirudi tunaendeleza. So sina shaka sishtuki nini. Juu maana hizo team pia si ati wako wana train wanacheza tuko wote zero tutaanza zero wote. So mimi na bidii tutaendeleza. Kazi tutaendeleza. Naam, shukrani sana vile vile. Nashukuru sana kwa kuweza kuja na kuweza kupiga story na mimi lakini kuna swali moja ulipokuwa unaingia niliongea na Mutinda mama. Anaambia bwana mtaani uko Rio unasumbua sana. Watoto wanalia sana. Anza wanasumbua sana. Ni kweli ama ni story tu hizi? Mwenye kwa single ndo maana. Mie bwana sio kwa single. Na yeye alipoingia, anaambia bwana Rio alipokuwa nyeri anazo, alikuwa hakuna mpira. Rasta ndio zinamsaidia. Iwapo utaamua tu kukata zile nyeri, hakuna mpira utakupigwa. Sijui ni kweli. Ndio maana yake. Hiyo ni uongo. Si rasta zinacheza. Ndio mwenye. Akili ni nywele. Sasa akili ni nywele. Je, unyo kumaanisha hizi hazi kubali kunywa kitu zake. Sio sivyo kabisa. Alafu ukimalizia amesema unaona hauna mtu bwana. Kwa hiyo maana story. Mpango kwa nyumba sasa yuko akujua onekane. Wachezaji noma. Shukrani sana pia vile vile kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi. Nimekuwa nabadilishana mawazo na wachezaji wa KCB. Hawa bwana wanaenda. Wamekuja na chuma kimepakiwa hapo chini lakini hawakutaka kiweze kuonekana. Hii imekuwa ni episode ya 3 ya Gixbox. Shukrani sana. Hadi wakati mwingine. Mimi nafahamika kama Ali Salim. Kinita beki siweza kupitika. Inakuwa bora zaidi. Till next time. Goodbye.